siwezi kujua kwamba ni nani anakuwa real with me, nani anakuwa sio mkweli na mimi. Kwa hata mahusiano inaweza kachukua muda mrefu sana mpaka kuja kusink in, nikasema oh mimi natakiwa niwe na wewe. Kwa sasa hivi hata mimi mwenyewe siwezi kujua, kila mmoja ana good intentions na mimi. Sasa nashangaa na kwaje kila mmoja ana good intentions na mimi. Sasa inabidi hata wale ambao walikuwa sio marafiki zangu sasa ni marafiki zangu. Sasa ndo najiuliza sasa ni nani ni nani. Kwa hiyo sasa hata unaponiuliza mimi niseme nafikiria kwanza mahusiano na nani au na mpango gani kati ya hao wasichana ambao umewataja. Siwezi kusema, lakini one thing ambayo naweza kusema for certain kulingana na maisha ambayo nimeishi na ni watatu sio wili. Na wataja according kwa majina yao. Nikianza na Ella Uganda. Ella alikuwa ni rafiki yangu karibu sana na ilibaki kwa vile, na tangu niko kwenye diary room nilisema kwamba sitahitaji kuipeleka mbali zaidi kwa sababu nahisi naweza nikapoteza rafiki yetu. Kwa sababu ya vitu vingi tu ambavyo vinaweza vikatokea. Sometimes kuzidisha kutoka kwenye urafiki kuipeleka mbali zaidi unaweza kupoteza kitu kizuri kidogo ambacho ulicho nacho. Hiyo nilisema tangu mwanzo. Na itabaki hivyo hivyo kwa sasa hivi. Ya pili ni Samantha. Samantha is my closest friend ambaye nimekuwa naye karibu kwa muda mrefu sana, na hiyo inaeleweka sana. Nampenda sana Samantha as my friend na itabaki hivyo hivyo kwa sasa hivi. Watatu, Hwiti, Botswana. Botswana nilikuwa na intentions naye tangu mwanzo nikiwa ndani ya nyumba, haikufanya kazi, nikachukua muda kidogo nipiga milango chini vitu vingi yote maisha. Lakini mwisho wa siku I was able to move on, na mpaka sasa hivi sijui kwamba hata hawa wanawake watatu kwenye maisha yangu Mungu amenipangia nini nao siku ya kesho. Sijajua alichokipanga, tutaangalia kwa mbele, lakini intentions zangu mimi na wao zilikuwa very genuine na ndio hizo ambazo nimezitaja.